Hawa ndio vinara wa clean sheet katika ligi kuu ya NBC hapa Tanzania. Wa kwanza ni Jigi Diara kutoka Yanga, ana clean sheet 3. Kuna namba 2 Abdul Idris kutoka Azam, ana clean sheet 3. Kuna Lamek Kanyonga, huyu anatoka Mashujaa na clean sheet 2. Kuna Hashim Musa, huyu naye anatoka Mashujaa na clean sheet 2. Kuna Beno Kakolanya, huyu anatoka timu ya Singida, ana clean sheet 2. Kuna Eric Johora kutoka Geita, ana clean sheet 2. Na Johnny Noble kutoka Tabora United, huyu naye ana clean sheet 2. So hao ndo vinara wa clean sheet katika ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League.